Hi, good people, wagwan. This is the mega hype man, good man, Della Cool again, Jacob Madabaja Desi. Yo, from Nairobi, Kenya, you're chilling with the timetable doctor, DJ Kolita. Welcome to the DJ Kolita. Siwezi pigana na we, na nyosha mikono juu, basi pigana na Mungu. Siwezi shindana na we, na nyosha mikono juu, basi shindana na Mungu. Oh, shindana na Mungu.